Na Baraza la Jamii wa Bajuni Kaunti ya Lamu wametoa ufadhili wa fedha za kuwasaidia wanafunzi sita waliopata alama zaidi ya 400 wakati wa mitihani ya kitaifa ya KCPE mwaka jana ili kujiunga na shule za upili. Kulingana na naibu wa mwenyekiti wa baraza hilo Faisal Miji, ufadhili huo unalenga kuwasaidia wanafunzi hao kutoka shule mbalimbali za kaunti hiyo kwa matayarisho ya kujiunga na elimu ya shule za upili. Wakati huo huo, naibu wa kamishna wa Lamu Charles Kidheka amewahimiza wazazi wa kaunti ya Lamu kuhakikisha watoto wao wanarejea shuleni baada ya shule kuanza kufunguliwa leo rasmi kwa muhula wa kwanza. Tumekuja hapa kupeana zawadi kwa watoto wetu waliofanya vizuri katika mtihani uliopita wa standard 8, na kwamba leo imekuwa siku ya kwanza watoto wetu kurudi shule. Na katika agenda yetu moja ni kwamba sisi kama baraza ni kuelimisha na kuweza kuboresha elimu ya watoto wetu. Kitu ya kwanza kufanya kwa mpaka community ni kuhakikisha kwamba wamepata elimu ambayo ni bora, quality education, na kuweza kuhakikisha kwamba kuna ile uwiano, wale ambao hawajiwezi kupata elimu wamesaidiwa kuweza kupata elimu, kwa sababu tunajua kwamba education is the equalizer. Tukiweza kusomesha watoto wetu waweze kuiga mifano bora ya hao wazee na wale ambao wanaongoza hii Lamu Education Forum, ambao pia ni vielelezo katika jamii, tunaweza kuwa na jamii ambayo iko sawa sawa. Na taarifa hiyo inanipatia mimi nafasi ya kupunga unyunyu sende mbali.